Wafanyabiashara hao zaidi ya 400 wameapa kutafuta hatua za kisheria kusitisha mpango huo, wakibainisha kuwa eneo ambalo kituo hicho kilikuwa kulikuwa na eneo la kutosha la uwanja na kichinjio. Mwezi uliopita, kaunti katika notisi ilianza mchakato wa kubadilisha matumizi ya ekari 55 kutoka makazi ya bei nafuu hadi uwanja wa michezo. Lakini wafanyabiashara hao walibaini kuwa machinjio ya mamilioni ambayo yalijengwa na Benki ya Dunia mwaka 1980 yalihudumia mji huo, wakibainisha kuwa hakuna kituo mbadala. Sisi hatubisani na wao na hiyo waja ya chini. Kwa hivyo watu consider kama public, juu hii kichijio ni ya public, sio atini ya. Kwa hivyo ni kisigisio ya sisi tuondoke hapa. Hakuna stadium wanataka kujenga. Kutoka kaunti ya Embu, hatua ya baadhi ya wazazi kuvamia shule na kutatiza shughuli za masomo imewatia viwewe viongozi na washikadau wa elimu kwenye kaunti hiyo, na hivyo kwamba wazazi na walimu kuwa na njia mwafaka ya kutatua kutoelewana bila vurugu. Kama kuna shida katika shule, tafadhali tufuate vile utaratibu vile nitakikana. Mimi nimeletwa hapa na serikali usaidiane na nyinyi. Kama kuna shida ya mwalimu mkuu ama walimu ama shida yoyote, kuja kwa ofisi ya support director, uanze na Zoli kwa sababu Zoli nako karibu na wewe. Ukipata hakuna usaidizi, unaweza kuja ofisi ya sub county director. Ukiona hakuna usaidizi kwa sub county director, unaweza kuenda kwa county director. Lakini usichukue sheria mikononi mwako. There should be no conflict between the community and the teachers. Na mwishowe, huenda kiwanda cha Rivatex kikapata mwamko mpya. Hii ni baada ya kamati ya bunge inayosimamia biashara na viwanda tokeza kwamba serikali itaanzisha mazungumzo na shirika la AGOA ili kutafuta soko la bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda hicho. Hatua hii italeta faida kwa wakulima na wakazi kwa jumla. And once they are accredited, the accreditation will open them, open their doors to access AGOA markets. Kunela Zainyambega, Runinga ya Lookup. Nambari ya tarehe.